Mkutano wa siri baina ya Tundu Lissu na John Heche umemkondesha Rais Samia Suluhu. Ujambo na karibu kwa taarifa zetu za Kenyascope, na tafadhali kumbuka kusubscribe. Katika taarifa yenye mvuto mkubwa wa kisiasa, mwanasiasa mashuhuri John Heche leo asubuhi ametangaza kupitia mtandao wa X kwamba alimtembelea mwenyekiti wa chama cha Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu anayeshikiliwa katika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam. Taarifa hiyo imeeleza kuwa Lissu kwa sasa yuko salama akiwa na afya njema na ameanza kupata baadhi ya haki zake za msingi akiwa mahabusu. Kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa, hali ya Lissu imeanza kuimarika tangu aliposimama mahakamani hivi karibuni na kueleza hadharani mazingira magumu aliyokuwa akikabiliana nayo gerezani. Baada ya malalamiko hayo kuwasilishwa mbele ya mahakama, taarifa zilieleza kuwa sasa ameruhusiwa kufanya mazoezi uwanjani, kuhudhuria ibada pamoja na kuonana na mawakili wake kwa uhuru zaidi. Hatua hizi zinaonekana kama matokeo ya shinikizo kubwa la kijamii na kisiasa lililojitokeza nchini na nje ya mpaka ya Tanzania. Tundu Lissu ambaye ni mmoja wa wanasiasa wakuu wa upinzani nchini amekuwa akishikiliwa kufuatia kesi ya jinai inayohusishwa na matamshi na mienendo yake ya kisiasa. Kesi hii imekuwa chanzo cha mijadala mikali ndani ya jamii ikihusu haki ya kujieleza, usawa mbele ya sheria na mustakabali wa demokrasia nchini Tanzania. Wachambuzi wengi wanatazama kesi hii kama kipimo cha namna serikali inavyoshughulikia sauti mbadala katika uwanja wa siasa. Ujio wa taarifa kutoka kwa Heche unakuja wakati ambapo kampeni ya No Reforms No Election inazidi kupata nguvu kwenye mitandao ya kijamii, ikitoa wito wa mabadiliko ya msingi ya kisheria na kiutawala kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu mwaka 2025. Kampeni hii imekuwa mwamko mpya kwa raia na wanaharakati wanaodai mageuzi ya kisiasa na haki za kiraia. Kwa wengi, hatua ya Tundu Lissu kuruhusiwa kufanya shughuli za kibinadamu kama mazoezi na kuhudhuria ibada ni ishara ndogo lakini muhimu ya kurejeshwa kwa haki za msingi kwa mtuhumiwa wa kisiasa. Ingawa bado yuko mahabusu, hatua hizi zimeanza kutoa matumaini kwa wafuasi wake na wadau wa demokrasia kuwa haki bado ina nafasi ya kupatikana katika mfumo wa sheria wa nchi. Ila kwa sasa macho mengi yanamtazama Lissu kama mfano wa dhamira isiyoyumba, huku ikisubiri kwa tahadhari kuona hatua zitakazofuata kwenye mchakato wake wa kisheria. Aidha, kuna matarajio kuwa msukumo huu wa kisiasa na kijamii utaongeza uwajibikaji wa vyombo vya dola na kuchochea mazingira huru ya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tukio hili linaongeza uzito kwa hoja kuwa haki inapaswa kutendeka bila kujali itikadi za kisiasa, na sasa kilio cha haki, uhuru wa kisiasa na usawa mbele ya sheria kinazidi kushika kasi, kikiongozwa na matukio kama haya yanayomgusa moja kwa moja Tundu Lissu.